Yo, inakuaje mtazamaji wetu wa channel yako pendwa ya The Hot Chamber. Mimi naitwa Eli na kama kawaida anaendelea kupa update kile ambacho kinaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Kubwa kuliko sasa hivi ni kutokana na kile ambacho kimeendelea ku happen sana na kitu ambacho kimeendelea ku make headline kubwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma hizi mbili kali ambazo watu wengi wamekuwa kizilinganisha. Naongelea ngoma ya I Made It ambayo ni ngoma fulani hivi kali kutokea kwa Harmonize mwenyewe Konde Boy, lakini pia ngoma ya Mapoze kutokea kwa Diamond Platnumz. Hizi ni ngoma mbili ambazo watu wengi wamekuwa kizishindanisha kutokana na ukubwa na mapokezi makubwa ambayo ngoma hizi zimeyapata na vitu kama hivyo. Lakini mbali ya yote nikwambie kwamba mpaka sasa hivi kitu ambacho anakifanya Harmonize katika platform ya YouTube ni kitu ambacho kinawashtua sana watu wengi kutokana na kwamba anakimbiza zaidi katika namba za viewers kuliko Diamond Platnumz na kitu kama hicho, kutokana na kwamba ndani ya siku mbili tu Harmonize ameweza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 1.1 katika mtandao wa YouTube. Lakini ukiangalia ngoma ya Mapoze kutoka kwa Diamond Platnumz ambapo mpaka sasa hivi na siku 7 ina jumla ya viewers milioni 2.2. Unaweza kaangalia hilo gap, yani mtu ndani ya siku mbili tu amefikisha zaidi ya watazamaji milioni 1, lakini huyu ana wiki na amefikisha zaidi ya watazamaji milioni 2. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wameendelea kumsifu Harmonize kutokana na ukubwa ambao ameweka katika ngoma yake ya I Made It na vitu kama hivyo. Lakini mbali ya yote bwana, ukisikiliza hii ngoma ya I Made It watu wengi wamekuwa wakiiponda sana kutokana na kwamba wengi wamekuwa wakisema kwamba haielewi na vitu kama hivyo. Lakini Amonez na hisi kitu ambacho alikuwa anataka kukilenga zaidi ni kufanya ngoma yake moja international ambayo itaenda kufanya vizuri na itaenda kublow internationally. Ukiweza kusikiliza ile I Made It, mbonge moja la ngoma ambalo Amonez ameflow vizuri zaidi, naweza nikasema ameandika mistari yake mikali, lakini kitu ambacho kimefanya ngoma iendelee kuwa kali zaidi ni kutokana kwamba ameweza kuwashirikisha mastaa wakubwa kama vile Bobby Shmurda, lakini mbali ya yote star mwingine ambaye ni Bien kutokea kule Kenya. Ni wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi katika ngoma ile. Lakini rekodi mbalimbali ambazo ameendelea kuziweka Harmonize ni kwamba ameendelea kushikilia namba 1 katika platform mbalimbali za muziki. Hapa naongelea platform mbalimbali kama vile Spotify, Amazon na vitu kama hivyo. Lakini katika nchi mbalimbali pia ikiwemo hapa Tanzania ameendelea kuwakilisha kinomonoma na ngoma yake ya Made It ambayo ameendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Mbali ya yote pia Diamond Platnumz hajakaa kimya kwa sababu ameendelea kuipromote ngoma yake ya Mapoze katika mitandao mbalimbali ya kijamii, especially kule Instagram. Na tumeona akiprint t-shirt mbalimbali, culture na vitu kama hivyo, ama sweta ambayo alikuwa ameandika Mapoze na vitu kama hivyo, ni katika kuweza kuisukuma ngoma yake kuiblandi ili iweze kutoboa na vitu kama hivyo. Kwa watu wengi walikuwa kishindanisha hizi ngoma mbili kutokea kwa Diamond Platnumz, lakini pia kutokea kwa mzee baba Harmonize. Lakini kila mtu ana maoni yake kutokana jinsi gani ngoma yake anavyoisikiliza na vitu kama hivyo. Ukipita katika peji nyingi za kule TikTok watu wengi wanafanya challenge ya ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ni Mapoze. Hamna challenge ya ngoma ya I Made It, lakini watu wengi wameendelea kuisifu ngoma ya I Made It kwamba ni ngoma fani hivi internationally, imelenga zaidi kuweza kufanya matukio makubwa ya kuweza kuwakilisha zaidi Tanzania katika nchi mbalimbali za nje, especially kule Marekani na vitu kama hivyo. Kwa kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz na Harmonize this time ni kikubwa zaidi na zaidi. Drop that shit hapo chini kuweza kuniambia ni ngoma gani unaweza kuikubali kati ya ngoma ya Harmonize ambayo ni I Made It, lakini pia ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ni Mapoze, ambazo zimekuwa ni ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri katika platform mbalimbali za muziki. Mimi naitwa Eli, ciao.